Imetupasa kufanya kazi ikiwa bado ni mchana, maana usiku waja ambao hatutaweza kufanya lolote. Nami imenipasa kuyaongea maneno haya ikiwa bado ni mchana. Ikiwa bado una wakati unaweza kuyasikiliza, ukayatafakari na ukayafanyia kazi, kama ikiwa ni moja kati ya watu ambao umeamua ya kusaidie, ikiwa ni moja kati ya watu ambao umetaka ya kusaidie. Nataka niongee kitu kwamba nafsi yako au roho yako ni ya kwako mwenyewe. Maisha mazuri ya kwako ndiyo yatakayotengeneza roho yako iliyo bora. Bayo roho yako iliyo bora ndiyo itakayokufanya baadaye uwe ni mtu ambaye utashinda ulimwengu kirahisi. Maisha yako ni yako mwenyewe, na maisha yako mazuri ndiyo yatakayotengeneza roho yako ambayo ni bora. Hiyo roho iliyo bora ndiyo itakayokuwa jirani na Mungu kiwango cha wewe kushinda ulimwengu kirahisi. Naongea kitu gani hapa? Hiyo umeokoka au hujaokoka? Nazungumza kitu kwamba dunia imejazwa na watu ambao wanaishi maisha wakidhani kuna mtu fulani wanamkomoa kwa namna moja au nyingine. Kwa unaweza kuwa ni mpagani, unaishi maisha unavaa suruali. Okay, sijajua, inawezekana kuna faida unaitafuta nyuma. Inawezekana kuna jambo unasema nitalipata kukufanya hivi. Inawezekana kwa mfano mnaovaa suruali, inawezekana mnaweza mkasema kwamba kuna watu labda watatuona tumependeza, watatuona tunafiga, watatuona tuko hivi. Yani kwa kuonekana hivyo, wewe unadhani kuna vitu watu wanaviona nyuma yako. Lakini kimsingi ninachosema ni kwamba maisha yako ni ya kwako, na alimadamu umeishi maisha ya ovyo, maisha ya ovyo hayawezi kukuacha salama. Alimadamu umeishi maisha ya ovyo, alimadamu kuna vitu umekosea. Najua, nafahamu Mungu ni wa rehema, lakini kuwa wa rehema hana maana kwamba tuishi kwa uholela. Hana maana tuishi kwa uholela. Ndio maana Paulo anasema kwamba je, tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi? Warumi 6, hiyo ngoja nikusomee. Tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi. Warumi 6:1. Anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Hapa nazungumza hata kama wewe hauna hata wazo la kuokoka. Nazungumza hata kama una wazo la kuokoka. Nazungumza Petro kwanza sura ya 3. Hata kama hauna wazo la kuokoka, ujue nazungumza kitu cha aina gani. Petro kwanza sura ya 3, ujue kwamba Mungu si kwamba aliandika Biblia kwa ajili ya watu fulani tu. Petro kwanza sura ya 3 anasemaje? Anasema hivi, Petro kwanza sura ya 3 mstari wa 10, anasemaje? Kwa maana atakaye kupenda maisha yake, anayependa awe na maisha mazuri, maisha yaliyojaa uzima, yaliyojaa furaha, yaliyojaa amani. Atakaye kupenda maisha yake na kufanyaje? Na kuona siku njema. Na kuona niseme ukweli, wewe umeokoka hujaokoka, namna yote ya maisha unayoishi ni kwa sababu unatafuta siku ionekane kuwa njema. Na nakwambia siku ionekane kuwa njema kwa hiyo maisha unayoishi. Kwa unabaki suruali, unafanya vitu vya ovyo vingi ili utafute siku hiyo njema. Lakini uhalisia ni kwamba siku haiwi njema kwa hivyo vitu. Tumepita kokote, tumejua kwamba siku haiwi njema kwa hivyo vitu. Tulisikia ukifanya hiki, ukifanya kile, siku inakuwa njema. Lakini baadaye tulifanya tukaona hakuna chochote kinachotokea. tukajua kumbe ukweli na uhalisia ni kwamba siku haiwi njema kutokana na vitu fulani vya maisha ya hovyo ambavyo watu wametuambia tunafanya, bali tukitengeneza tukaishi vizuri na Mungu, tukatengeneza na Mungu, tukatubu, na kwa kule kutubu tukaanza maisha ya kubadilika. Kwa kule kubadilika, siku hata siku tunavozidi kumsogelea Mungu tunaona kumbe Mungu wewe ni mzuri kuliko vitu fulani tulivyoambiwa. Wewe ni mzuri kuliko mambo fulani tulivyoambiwa. Kwamba ukifanya hiki, ukifanya kile, ukivaa hivi, ukionekana vile, ukiongea vile, ukiangalia kile, ndio utaonekana au utakuwa na furaha au kichwa chako kitakaa vizuri. Hasa nikwambie, namna yote ya maisha unayo umeokoka haujaokoka, namna yote unatafuta kuona siku njema, unatafuta ili furahi. Kuna wakati inawezekana unakaa na unaona roho yako kama imekaa kwenye depression, imekaa kwenye namna ya msongo, haujui utatokaje kwenye hali. Ukiwa haujui utatokaje kwenye hali, unatafuta namna sasa nifanyeje ili niweze kutoka kwenye hali. Unalazimika ukatende dhambi, unalazimika utende ubaya, na bila shaka adui baada ya kufanya hivyo anakuletea furaha ili akuonyesha kama vile siku imekuwa njema, alimada mbele amekutengenezea mtego wa wewe kwenda kuangukia au kwenda kukunasa. Nasema hivi mpendwa, siku haiwi njema kwa maisha ya hovyo unayoishi, au siku haiwi njema kwa dhambi ambayo unatenda. Siku inakuwa njema kwa wewe kuacha uovu. Nasemaje? Ngoja niendelee hapa. Atakaye kupenda maisha yake na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Midomo yake isiseme hila, sio tu midomo yake, hata maisha yake yasiwe na hila. Maisha yake sio na hila huyu mtu. Kwa hiyo ameokoka hajaokoka. Wengine ambao hata kama wameokoka lakini wana hila. Wanahila au wana ubaya hata kama waneni, lakini matendo yao yanaonyesha. Anasema na aache mabaya atende mema, aache mabaya atende mema, atafute amani aitafute sana, aitafute sana. Imeandikwaje? Imeandikwa hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Tafsiri yake ni nini? Maandiko haya tafsiri yake ni nini? Kumjua Mungu, kumjua Mungu mpendwa, hatumjui tu kwa kitendo cha kuomba kinatusaidia kulainisha akili, kutupa fahamu tuishi vipi na ndugu, tutende vipi, tuwe tuna uwezo gani wa kutenda wema, tuwe tuna uwezo gani wa kuchanganua, jinsi ya kunena vile ambavyo tunazidi kuweza kuwa na uwezo, kwa sababu Mungu yeye, kumjua yeye ni namna fulani za kuishi kumpendeza. Vile unavyozidi kumpendeza, Yohana anasema kwamba asiye na pendo hajamjua Baba. Asiye na pendo, asiyeishi maisha fulani hajamjua Baba, hajawahi kumjua, na inawezekana hata ajui kwa iko duniani. Tafsiri yake nini basi? Kuna maisha tunataka uishi, kuna maisha tunataka uishi. Hayo maisha ukiishi tunakuwa tuna hakika wewe unamjua Baba, wewe unamjua Baba. Na kwa kule kumjua Mungu anasema itafuteni amani, tafuta sana, tafuta sana ya amani. Lakini usitafute kwenye maisha ya ovyo, usitafute kwenye maisha ya ovyo. Aitafute amani, aitafute sana, kwa maana macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Masikio yake husikiliza maombi yao wenye haki, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Nazungumza nini basi? Nazungumza jambo kwamba unatakiwa kuwa na maisha ya kujua kwamba haya ndio yatakayanipeleka kwenye maisha fulani ya mbele. Mpendwa, mimi sizungumzi mbinguni hapa, sizungumzi mbinguni. Unajua kuna watu mnaishi maisha ya ovyo kwa makusudi, na hata mkiambiwa mnajibu majibu ya ovyo pia kwa makusudi, yani makusudi kabisa, kwa kiburi kabisa. Na wengine mnaishi maisha ovyo alafu mkiambiwa mnajibu fulani ambao naweza nikasema ni vya kuzingizia tu. Yaani unaweza kukuta ni binti anavaa suruali na muuliza kwamba kwa nini unavaa suruali, au unamuuliza kwamba duniani mna spidi ya kukimbilia wapi, anakwambia sina kawaida ya kuvaa, ila tu nilipiga tu picha nimevaa hapo nikaweka mtandaoni. No mpendwa, lazima ujue nyuma kuliko kuna kitu kimekusukuma. Kuliko kuna kitu kimekusukuma kufanya hivyo. Unaposema kuna ubaya fulani nimeufanya, alafu sikuwa na nia ya kufanya ule ubaya, ila tu nimeufanya tu. Sio bahati mbaya, kuna kitu kilikusukuma, na kile kilichokusukuma kuna roho fulani ilikusukuma nyuma. Ile ndio tunakwambia automatically, hata usipotaka. Kuna wakati ile roho utakuwa nayo na itaonekana, itadhihirika dhahiri. Sasa kabla haijadhihirika hiyo roho moja kwa moja, ni yeye ungekimbia, kwa sababu maisha yako ndio yatakao kutengenezea roho hiyo bora, na ndio roho ambayo itasababisha uwe una furaha duniani, uwe unaona siku njema. Lakini nje na hapo, na kuhakikishia utafanya kila aina ya jitihada. Yani wewe nakwambia hivi, hata kama umo kwenye kanisa fulani linaloitwa Walokole, kama kuna maisha unayaishi, kuna maisha hapo, hayo maisha hauangalii matokeo yake. Yani kuna maisha unaishi na hauangalii moja kwa moja kwamba haya yatanipeleka wapi, yatanifanya niwaje, niwe mtu aina gani. Na kuhakikishia hata kwa salama, na kuhakikishia asilimia moja, na kuhakikishia hayata kuacha salama, hata kwa salama. Kwa kuna namna nyingi za maisha ambazo watu mnaishi, yani mnaishi na mnaona tu ni halali tu, na ni haki, na ni vitu viko hivyo. Yani siku hizi ukimwambia binti, kwa nini unavaa suruali, au unaonaje kama ungevaa nguo zinazokustiri, ukavaa tu vizuri, kwani wewe ungekuwa mpata hasara gani? Yani anakuona kama wewe ni mkoloni, yani wa mwaka 47. Mpendwa, hamna shida. Mimi nasema hivi. Speed mnazoenda nazo, kuna wakati mtatakiwa mminye breki. Yani kuna wakati mtatakiwa mminye breki, mtulie kwanza. Na hata msipotaka kuminya breki, tutakutana tu mbele, sio mbinguni, tutakutana mbele. Unajua nimeshaambia kuna kitu mnakitafuta nyuma yake. Kuna kitu mnakitafuta, hiyo kwa kujua kutokujua, kuna kitu mnakitafuta. Na nawaambia alimadamu hicho kitu hakijatokana na Mungu, kuna mahali mtakwama. Na mkikwama ndipo ambapo mtajua kwamba natakiwa nirudi nikarekebishe na Mungu. Hiyo ni mlimwengu, hiyo umeokoka, lakini nakwambia kuna kitu unakitafuta. Yani unaishi maisha fulani ya ovyo, unaishi maisha fulani ya ubaya, kuna kitu unakuwa unakitafuta. Unabaki swali, kuna kitu unakitafuta. Uko kanisani, yani wewe ni mtu wa hila, maneno, kuna kitu unakitafuta nyuma. Na wewe unachojua ni kwamba ukikipata kile, nitakuwa. Nakwambia mpendwa, haya maneno kwambie babangu Mbarikiwa ameyahubiri sana haya. Asema maendeleo, vitu si msingi wa ustawi wa roho ya mtu, si msingi wa furaha, amani, usuri, kuona raha kwenye mwili au maisha yako. Unayemhitaji ni Mungu mpendwa, na unayehitaji kutengeneza naye ni Mungu. Nje na Mungu vyote mnavyofanya, nasema havina faida kwenye ustawi wa roho zenu, na alimadamu havina faida kwenye ustawi wa roho zenu, hivyo vitu vyote mwisho wa siku vinawapeleka kwenye sura ile, mwisho ule. Lakini mimi hata kabla ya mwisho nazungumza tu kwenye maisha haya. Tambua hicho kitu, maisha yako ni ya kwako, roho yako ni ya kwako. Chochote unachokifanya ni kwa madhara au ustawi wa roho yako. Ukitenda wema ni kwa ustawi wa roho yako, ukitenda ubaya ni kwa madhara ya roho yako. Wewe hujaokoka, umeokoka, unavyovaa ovyo ovyo, wewe tu ni mzizi, ni kwa madhara ya roho yako mwenyewe, kwa madhara ya roho yako. Mungu mkomoi. Yani hapo unayemfurahisha wewe ni shetani, lakini Mungu mkomoi. Na kuhakikishia Mungu humkomoi chochote, humkomoi. Kwa sababu mimi ninayeongea nimepata picha kidogo. Na hii picha kidogo nilipata, nikajiuliza swali sana kwamba hivi kwanza kuna nini ambacho kinakuwa cha maana, kuna nini? Kwa sababu nilijiuliza swali kwamba Ninavyokuwa kwa mfano, nina akaunti, labda tufanye Facebook au YouTube, na ninapopita mle ndani nakuta title za ajabu. Sasa YouTube kidogo, kwa sababu Facebook unaweza ukafanya vitu ambavyo usione wengine wametuma nini. Au unapokuta mtu amekomba friend request lakini profile yake tu ni ovyo. Lakini katika yote yale nikajiuliza nyuma kwamba hivi kwani mimi nikiwa nimemkaribia Mungu nikiangalia ile nitaathirika? Ni kwa sababu lengo la dunia sio kuangalia vitu anavyotuma. Lengo la dunia mimi kwenda kutuma vya kwangu, lakini kile nimekiona cha kwake. Lakini nilichokuja kugundua wanadamu wengi ambacho hawakijui ni kwamba hawajui vitu wanavyofanya havimwathiri Mungu. Na sio tu Mungu, hata watu wa Mungu ambao wamedhamiria kumtafuta huyo Mungu hawaathiriki. Yaani kabisa kuona binti kavaa suruali, na watakaoathirika ni wale tu ambao na wao hawana mfumo mzuri wa kuwatengenezea msuli wa kuishi duniani. Moja kati ya jambo ambalo mimi nasema nimejifunza sana kwa babangu Mbarikiwa. Nimejifunza sana. Duniani panahitaji msuli wa kupaishi. Kwa sababu kuna maisha utaishi dunia isiyo na dhambi. Ni kweli tunajitenga na dhambi, lakini kuna mazingira tutakutana nayo ana kwa ana. Yaani tunajitenga nayo, tunapambana, tunakaa kwenye mazingira tunajitenga, lakini kuna mazingira hata kama utataka utakutana nayo ana kwa ana. Na ndio maana kuna mazingira mimi nimwambia Mungu, hii dunia mimi nahitaji tu msuli wa kuishi. Sina maana nitakaa kwenye kila mazingira, nitaongea na kila mtu, nitaweka ukaribu na kila mtu, hata kama ninafanya biashara sio kwamba nitapigiwa na kila mtu. Sawa, ni kweli nitaweka mipaka ya kila aina, kujua kwamba huyu ninayeongea naye tunaongea hili, tukimaliza hapa mpaka unaishia hapa, yani hapa hakuna kuendelea mbele tena. Lakini katika yote hayo, mpendo wa dunia bila msuli utaingirika bila kujua. Kwa nilichokuja kujua nyuma yake ni kwamba dunia inahitaji msuli ambao utaniwezesha kuishi. Dunia inahitaji nguvu kubwa itakayoniwezesha kuishi. Na hiyo nguvu kubwa itaniwezesha kuishi kwa bora na maisha ya haki. Maisha ya haki. Sasa najiuliza sana. Kuna wengine wameokoka, yani unaishi maisha, unafanya fitina, unafanya ubaya, yani roho ngumu, mtumishi wa Bwana, roho ngumu yani roho ngumu kweli kweli, roho imekaa kama kucha kunguru afu kabisa. Haleluya. Piga tu hesabu mara mbili mara tatu, kwa sababu hicho kitu utakuja ukigaramikia sana. Na ndio maana mpendwa, mimi sio mmoja kati ya watu ambao nilitaka kuabudu kinafiki. Na hata sasa siabudu kinafiki. Mimi siabudu kinafiki. Mimi kwa jinsi nilivyoelewa Injili, sikutaka kuabudu kinafiki. Kwa sababu kuabudu kinafiki, mpendwa, ukiabudu kinafiki kuna wakati ambao utaumbuka. Na ukiumbuka, nikwambie, adui atafurahi kweli, lakini wewe ndio utakuwa ni liwakala la adui likubwa kweli. Kwa sababu lengo ni kwamba adui anakupumbaza uabudu kinafiki wakati ukiumbuka. Ndo wasemage ilikuwaje. Lakini kimsingi wewe ile roho lile la kumbuka lilikuwa linafanya kazi ndani yako toka muda mrefu. Ulikuwa tu unalilea mahali fulani. Unalipalilia. Kwa sababu kila kitu kwenye maisha kinalelewa, kinajengwa. Kila kitu kinajengwa. Haiwezi kakua roho ikakuwa roho ya dhambi au roho ya ubaya ndani yako kama wewe hauijengi. Yaani hata walimwengu, mimi nikiwa mlimwengu nilikuwa sijawahi kunyoa kihuni. Kwa hata walimwengu wanavyonyoa kihuni, mimi nasema sio Sio tu kwa sababu wao ni walimwengu, kwa sababu ile roho wanaijenga kwamba nikinyoa kiduku nitakuwa nimependeza. Wameijenga, kile kitu kinajengwa ni maisha. Na wao hiyo wanajua wao wajui, lakini kile kitu kina madhara kwenye maisha yao wao wenyewe. Kwa sababu mimi pamoja na kuwa mlimwengu nilikuwa nasema mimi sitokuja kunyoa inayoa kunyoa. Yaani nisema sitokuja. Inawezekana kuna kipande, mimi nasema kuna kipande inawezekana nilikuwa najua haya hata kabla sijaokoka moja kwa moja, kwa kuwa na kutaka ukarimu na Mungu. Lakini kuna kipande nakwambia nilikuwa najua haya maneno. Kwa sababu nakwambia pamoja na kuwa mlimwengu, mimi pamoja na kuwa mlimwengu, na wakati huu niko mlimwengu, ni kweli nilikuwa ni mmoja ya kijana msumbufu ambaye kabisa kutokana na nafasi na vitu tulivyokuwa navyo tulilazimika au na maisha tulikuwa naishi tulilazimika kuwa jirani na mabinti wengi wa kila aina. Lakini bado pamoja na upagani tuliokuwa nao tulio kwamba kila tunachofanya kina madhara kwenye maisha yetu wenyewe. Kwa hiyo tukasema hakuna haja ya kuzini na mabinti kama vile mbwa, yani wewe leo umezina binti huyu. Tunasema Mungu, mimi kweli sijaokoka kama wale, kwa sababu kipindi hicho tuko tuna watu wanajiita wameokoka, lakini ya kukoka huko na kuta binti ana mahusiano na kijana, ama maisha yanaenda. Yani maisha yanaenda, vitu viko hivyo. Sasa nazungumza nini? Kwamba ndio maana nasema hata kama umeokoka, hiyo ni wokovu wa Mungu. Na kuna wokovu mwingine ambao kuna vitu utavificha. Na kwambia ni kweli mimi sitavijua. Na hata kama wewe una sali kwa mchungaji, kwa nabii, hata kama wewe ni mkweli anakemea dhambi, ni kweli kuna wakati atafunuliwa makosa yako, atajua kwa namna moja au nyingine atakukemea. Sasa hata kama asipokukemea, hiyo hicho kitu unakifanya kwa kificho au wazi, lakini kimsingi ni kwa madhara ya roho yako. Na ndio maana kwa kujionea sana huruma, ungekuwa tu ni mtu ambaye usiyependa kuabudu kinafiki kama ni kwenye maombi au ibada. Ungekuwa ni mtu ambaye unalia sana. Unalia machozi ya kila aina ili kwamba ujue hichi kitu nitafanyaje. Lia machozi ya kila aina. Yaani lia machozi ya kila aina. Na ndio maana nimekwambia mimi nilipojua hili swala, inawezekana toka nikiwa mpagani sikuwa naishi kwa, yani licha ya vurugu, kuna vurugu nyingine tulikuwa tunazifanya na tulikuwa tunajua matokeo yake. Lakini pamoja na kujua matokeo yake tulikuwa tunazifanya, baadaye tulivyosikia kazi ya msalaba ilikuwa rahisi sana kuifuata. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulijua kwamba hichi ninachokifanya ni kwa matokeo ya roho yangu. Wengine hatukupata shida kuhubiri wokovu. Yani watu wanaotuhubiria wokovu kama tungewachukua kwa maana ya kule kutuhubiria, au kwa maana kwamba huyu ana hadhi ya kunihubiria au ana maisha ya kunihubiria, tusingeweza kukubali wokovu. Kwa sababu walikuwa ni watu ambao Yesu anamtaja kwa kinywa tu. Yesu si kwamba alikuwa ameacha alama au dalili kwenye maisha yao. Walikuwa ni watu ambao kichwa kikimuuma haendi kuomba, haendi kukemea, hata kukemea tu haendi. Kichwa kikimuuma anapaka mafuta, asipopona anakunywa yale mafuta. Kwa tungeangalia vigezo hivyo, si kwamba tulikuwa hatujui kwa Pentecoste ni nini. No, tulikuwa tunajua kwa sababu tulikuwa tumeshaishi na watu. Tulikuwa tumeshaishi na watu ambao ni wameokoka na tulikuwa nawaona hawatumii mafuta. Kwa kutazama kwamba huyu inakuaje, mbona yeye anatumia hiki? Tungeangalia katika vigezo hivyo. Tungeangalia katika vigezo na kusema huyu anaishi hivi, hawezi akanihubiri Yesu, tusingeamua kabisa kuokoka. Lakini tuliangalia kigezo kidogo kwamba haya maisha naishi, hata kama nikikataa kabisa kwa sasa kuokoka, haya maisha naishi bado yana madhara kwenye roho yangu. Wacha nikubali huyu mtu, nikubali tu mtu aliongoza sala toba, nianze kubadilika. Nikubali huyu mtu, naamini akiongoza sala toba hapa nitakapoanza kubadilika nitakuwa na faida mbele. Nina uhakika nitakuwa na faida mbele. Mpendo nikwambie, wewe umeokoka hujaokoka, umeokoka usiabudu kinafiki, abudu uhalisia. Kwa sababu ndio maana nakwambia kipande cha kujua kwamba dhambi ina madhara kwangu mwenyewe, kwa nafsi yangu, nitailipia. Hata kama si siku ya mwisho kwenye maisha haya, kuna wakati wewe ni mlimwengu unatenda dhambi, kuna wakati utachakaa bila kujua kwamba kwa nini umechakaa. Yani sio tu kuumwa. Unakana unaweza kama mzima umwi, lakini ukakonda au ukachuja, ukazeeka, usijue kwa nini imetokea hivyo. Yani kuna wakati au kuna wengine hadi wanatushangaa, yani wanasema kwamba mbona ni kama katoto kadogo. Ni kweli, na mimi kwa kuabudu ndio tunaelekea huko kwenye kuwa watoto wadogo zaidi kwa muonekano, lakini wakubwa kiumri. Ndio tunaelekea huko. Lakini mimi nasikitika sana kuona watu mnatafuta vitu mnavyodhani kuwa vyaweza vikawa furaha kwenye maisha yenu. Yaani watafuta nijilembe hivi, nionekane hivi, nifanye hivi. Na wengine mnafikiri tu kwamba huu ni akili ambayo Mungu aliwapa watu. Nikwambie kitu, Mungu hakuwapa watu akili ili waitumie ovyo. Hakuwapa watu akili ili waitumie ovyo. Naudia tena, Mungu hakuwapa watu akili ili waitumie ovyo, au hakuwapa watu akili ili waitumie kufanya vitu vitakavyomdhalilisha au vitakavyochochea dhambi, au hakuwapa watu akili ili waitumie kufanya upuzi utakaoweka watu mbali na Mungu. Nikwambie, Mungu lengo lake kuu, hata alipomuumba mwanadamu akamweka duniani, lengo lake kuu ni huyu mwanadamu aishi kwenye mazingira ambayo huyu mwanadamu atafanana, atakuwa na mamlaka na uwezo sawa na yeye mwenyewe. Dhambi ilipokuja kuharibu maada yake aliyokuwa nayo, akalazimika afanye namna mbalimbali, afanye jitihada mbalimbali za kujaribu kumuokoa au kumtenga huyu mwanadamu na dhambi. Torati iliposhindwa kumuondoa mwanadamu kwenye dhambi, ndipo ambapo akaona ni heri nimtoe mwanangu wa pekee ili aje awakomboe hawa watu na dhambi. Mungu akumuumba mwanadamu hakumpa akili ili atende uholela duniani. Acheni ujinga, kwa sababu ujinga unaoendelea duniani si tu kwa sababu Mungu amewapa watu akili, ni roho ya shetani linaloongoza watu nyuma yao. Acheni ujinga, kwa sababu hatuwezi tukasema vitu vyote vya ovyo vilivyosambaa mitandaoni, upuzi uliosambaa mitandaoni, hatuwezi tukasema ni Mungu kawapa watu akili, kwa sababu Mungu kawapa watu akili. Hivi tunavyorekodia video kama ni kamera, hizi nazo ni akili Mungu watu kawapa. Lakini hizi tunavyozitumia kumtukuza, kuambia watu geukeni, hizi zaweza tukasema ni matumizi mazuri ya akili ambayo Mungu amewapa watu. Lakini kamera hizi zinapotumika kurekodi au kupiga picha za uchi, kutuma mitandaoni, kuchochea uzinzi au uovu, ni kuhakishie hiyo ni matumizi mabaya ya akili ambazo Mungu anawezekana aliwapa watu. Mzee Mungu kawapa watu akili wa design vitu mbalimbali, ndio maana kuna suruali za wanawake, ndio maana kuna mawigi, ndio maana. Acheni ujinga, na kuhakishia Mungu aliwapa watu akili, na aliwapa akili ni ili waitumie kumtukuza. Akili yoyote isiyotumika kumtukuza Mungu ni upepo na ushetani. Ni ushetani tu. Hakuna akili ambayo Mungu alimpa mwanadamu ili akiwa nayo ile akili imuondoe kwenye sura ambayo yeye anataka awe nayo. Hakuna. Na nikuhakikishie, ndio Mungu ambaye akiona kuna kitu kitakuondoa kwenye sura yake, ana uwezo wa yeye mwenyewe kukiondoa bila hata wewe kutaka. Ndio Mungu huyo. Unazungumza nini? Unazungumza Mungu gani wewe? Mimi nazungumza Mungu hapa, Mungu ambaye kuna kitu amekiona kwenye maisha yako. Wewe unakiona kizuri, unakipenda, unakifurahia. Lakini alimadamu yeye anakupenda nafsi yako na anajua kile kitakupeleka pabaya, anakiondoa. Na kuhakikishia huyo ndio Mungu. Kwa hiyo sihitaji tena kusikia. Yaani nakwambia hiyo umeokoka au hujaokoka, hata kama wewe ni mlimwengu unasikiza hiki, sihitaji tena kusikia hiyo wazo, ondoa kichwani mwako. Mungu amewapa watu akili, ametengeneza suruali, ametengeneza mitandao, tupige tu picha za uchi tuweke. Acheni ujinga. Ni kweli inawezekana hii mitandao ni ya kwenu, mnafanya kila mlichonacho kwa sababu mwanadamu naye amepewa uhuru. Lakini kila unachokifanya ni kwa madhara yako. Na nakwambia hata ukisikiliza ujumbe ukapuuza, maneno haya yana uwezo wa kusimama siku moja yakakuhukumu. Hata ukapuuza ukasema mimi situbu, sibadiliki, siachi kuvaa suruali, siachi kuvaa wigi, siachi kujilemba, siachi maisha yangu ya hovyo, siachi vitu ambavyo najua na vificha, siachi unafiki, siachi. Usiache nakwambia tena usiache. Ila usipoacha maneno haya yaweza kusimama kukukumu. Mimi si kazi yangu kukukumu, lakini kazi yangu ni kukushtua pale uliposinzia kusema na basu roho inapendeza. Kazi yangu ni kushtua kwamba shtuka. Shtuka hapo ulipolala, shtuka. Shtuka, sio Mungu kawapa watu akili ya kuelewa. Shtuka. Shtuka, sio wazungu wanavaga hivi. Shtuka. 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 Shtuka, usianze kushare kuweka vitu vya ovyo. Hivyo vinawaathiri walimwengu wenzako tu. Mimi nimekwambia kipande kidogo nilichojaribu kujisogeza kwa Mungu. Nikiona picha za ovyo nashangaa, tu kwamba duniani mna spidi gani? Mnaelekea wapi? Kuna nini mnakimbilia huko? Mnapata faida gani? Mimi nashangaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kipande kidogo cha mimi kwa karibu na Mungu kinanifanya kabisa nione kama duniani hapana uthamani wowote yani. Hapana uthamani wowote. Wowote. Ni kweli kuna vitu tunavifanya na kutokana na level ndogo za imani. Yani kuna vitu kuna maana unaweza kupita ukaona hivi kwa nini wanafanya hivi? Ukafikiria ukatafakari ukasema ila hii dunia. Lakini mimi nikwambie kwamba mimi nachokijua kwa kuabudu ambako naabudu ili nibadilike. Kwa kuabudu ambako naabudu ili nibadilike. Mpendwa, mimi sio kwamba nakutisha, lakini nakwambia si kwamba nakutisha, ila kuna wakati najua nitafika. Hakuna chochote ambacho utanitisha. Hakuna, kwa sababu maisha yote ambayo watu mnadhani kwamba ndio sio ndio mnapitia sasa hivi. Yani kuna watu wengine ambao watu wakamwambia kama bwana okoka au ukamwambia habari za Yesu, anakuambia mimi kuokoka bado kwanza. Sasa anamwambia basi subiria, lakini sasa swala tu ni kwamba shetani naye anaweza kachukua uhai wako, sio muda. Kwa kuna maisha watu mnaishi sasa mkidhani kwamba ndio labda nyie mnaishi. Lakini mpendwa, licha ya kwamba tunaonekana tunanenwa, mimi nasema kipande kikubwa cha maisha anayeishi mlimwengu yeyote. Kipande kikubwa cha maisha anayeishi mlimwengu yeyote. Mimi hapa nimeshayaishi. Tulichotofautiana tu labda ni namna ya kuyaishi. Ila kipande kikubwa cha maisha, kila aina ya dhambi, uovu ambao mlimwengu yeyote anadhani amebobea, mimi inawezekana tulichotofautiana ni kubobea, ila kwenye kuishi inawezekana nimeshaishi, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye najaribu vingi, hata kwenye dhambi najaribu vingi kuvitenda, kwamba hivi nikitenda hichi kinakuaje, hivi nikitumia hiki kinakuaje, hiki kinakuaje. Nilikuwa najaribu vingi kwa sehemu kubwa. Mimi sasa hivi hakuna kitu ambacho nitakisikia kabisa kwenye masikio yangu nikaona ni kipya, kwa sababu wokovu wenyewe niliupokea ili nitoke kwenye hayo, ili nibadilike, niondoe ufahamu wangu kutoka kwenye hivyo vitu, niweke ufahamu wangu kwenye namna ya Mungu. Kwa mimi kusikia chochote sitaona kama ni kipya. Swala tu ni kwamba kuna namna ambayo mimi naabudu ufahamu wangu ubadilike. Yani unakuwa na ufahamu kama vile solid, yani kama vile hauelewi chochote kinachoendelea duniani. Ani madam na wewe upo. Hauelewi, yani wewe unachokuona usikanacho moja kwa moja ni injili na maisha yako kuwa safi, kutenda kazi. Na kwenye mazingira kama hayo unafanya tu kazi hata na walimwengu. Yani walimwengu unafanya nao kazi pa kuambia, kuwashirikisha uzuri ulionao. Kama wakiona yani kwamba wakiona kabisa wewe kuna namna unayo, ule namna ya uzuri ulionao unawashirikisha. Lakini kama wasipoona, basi unafanya nao kazi. Unafanya nao tu kazi. Unajua nikwambie sio kila wakati tunatakiwa tuseme kwamba unajua Yesu ndiye Mungu. Kuna maisha kama hujaishi, hata ukimsema sana huyo Yesu haeleweki, haeleweki. Na ndio maana mpendo nakwambia hivi, nakwambia maisha yaliyo bora. Hapa mimi nashughulika na maisha yaliyo bora, nashughulika na maisha yaliyo bora yatakayofanya roho yako wewe imlingane Bwana, kiwango ambacho kabisa utakuwa unaishi kwa ugumu kweli hapa duniani, mgumu. Na nikwambie hautakuwa mgumu kwenye dhambi tu, msuri wa kuwa mgumu kwenye dhambi, kwa sababu kwa sehemu kubwa chanzo cha magonjwa kama si dhambi basi ni uzembe, kama si dhambi ni uzembe fulani au ni kulala fulani ambako kumejitokeza. Sasa ili uwe mgumu hata kwenye magonjwa au kwenye namna nyingine, lazima uanze na ugumu wa dhambi. Dhambi uwe mgumu, yani mgumu si kwamba tu hautendi, unakutana na mazingira ana kwa ana yanayokulazimisha kukushawishi, alafu unapambana nayo, usuli unakutoa pale. Mimi hiyo ndio nakwambia, naishi maisha haki sana. Nifikirie hiyo sura, yani sasa naanza kuonja, lakini ndo nahitaji hiyo mpendwa. Nahitaji hiyo, ndo nikwambie ili kwamba ujue hata huko mbele tunakoenda wewe ushaga vyovyote. Na sio tu kurusha mtandaoni, fanya vyovyote, ni hata ukitaka siku moja unitegee, tukutane njiani, uvue nguo zote, sawa tu. Kwa sababu kiufupi ni kwamba wewe haujui ukichaa unaofanya na madhara kwako mwenyewe. Haujui. Na nikwambia huko mbele tunakoenda hatuabudu tu ili tuwe watu fulani mliobeba nembo ya kanisa. Huko mbele tunakoenda mpendwa, wewe mwenyewe tu utakuwa ukiniona tu unaweza kanikimbia hata kama sijakuhubiria injili. Sababu hata kuna watu fulani tulikuwa naishi nao, wao wakiniona tu wanaanza kunigombeza kwamba mtumishi unatukatalia uzinzi. Yani hapo sijaongea chochote. Hiyo mpendwa mimi nakwambia inanipa uhakika kwamba kwenye kuabudu ndege ina uwezo wa kupaa mpaka baadaye unaonekana kama ni jitu ambalo umebeba hukumu. Sio kama umebeba hukumu umeambiwa msihukumu duniani. Kuna watu walionekana akina Elia hawajabeba nembo ya jina, lakini sura zao tu kuonekana, anakatisha mtaani, alijana huyu ni Elia mtishi, huyu ni Elia pale. Manake kuna maisha yaliishi nyuma ya siku nyingi yalimtengenezea sura ya kujulikana, huyu ni Elia mtishi. Sio tu vazi mpendwa, sio vazi, kwa sababu hatutaweza kuvaa ngozi kwenye kizazi hiki, na hata kama kuna majoto navaa bado yeyote aweza kashona. Kwa hiyo joo, sio shida ni nini kinaendelea ndani yako. Hiyo joo ni kweli tatupa picha kwamba kuna mahali unakwenda, unatafuta kuwa kina Daniel, unapoambiwa kwamba kina Daniel walitupwa kwenye tanuru na majoo yao, wewe ukishona natupa picha okay, na mimi natafuta kwenda kuwa Daniel. Lakini wakati unatafuta kwenda kuwa Daniel, kuna nini kinakuwa nyuma yako? Kama nyuma hakuna maisha mazuri, na uhakishia sura kina Daniel hauifikii kwa namna yote, hauifikii walimwengu au mtu yoyote. Nikwambie kiukweli kabisa, natengenezewa nyongo ya mamba ambayo nikifanywa ubaya sisikii chochote. Yani mazingira nimekutana nayo yamenionyesha vitu vilivyokuwa vinaniathiri mwanzo, sisikii chochote. Nyongo ya mamba, mtu mgumu. Yani hapa ndo nakwambia kwamba natengenezewa nyongo ya mamba. Hizi injili ninazohubiriwa zinatengenezea nyongo ya mamba. Kwa hiyo mimi nikwambie, nitafanya kazi hapa duniani, na nitafanya kazi humu kwenye mitandao yenu, nitafanya kazi na humu. Naweza nikukutana baadhi ya vitu kwa bahati mbaya au vyovyote nitakapokutana navyo, yani umeingia kutangaza kitu, umekutana kitu kingine ambacho hukutaka kutana nacho. mimi mpendwa msuri ndo utakao nifanya nitoke salama. Lakini jambo la pili, mpendwa nikwambie, wewe tunajua kwamba unikomoi unaofanya wachanganyikiwe wakiona umevaa suruali. Sio mimi. Kuna watu fulani wanafanya wachanganyikiwe. Kuna watu fulani wanafanya wachanganyikiwe. Sio mimi. Yaani kuna mahali kuna siku nilikuwa napita, niliona wabito wamevaa vimini. Katika kuwaita akina Lola Samani, nia yangu ni kuambia kwamba mnavaa hivyo mnafaidika nini? Na bila shaka tu nilipoona nilikuwa nishaona hawa si viumbe wa kawaida, yaani kabisa wana pepo la uzinzi nyuma yao. Kabisa. Na nilikuwa nadhani tu hata ningeongea nao wangenitukana. Sasa vile tu nilipowaita kwanza walinidharau, wakaniona wahovyo. Okay, hapana shaka yoyote. Lakini najua bila shaka wazo lilokuwa kwenye akili yao ni kwamba inawezekana mimi wao wamenishawishi. Alafu katika kunishawishi mimi labda ninawataka, na katika kuwataka wao mimi sio wa hadhi yao. Hilo ndo wazo lilokuwa kichwani mwao. Na wao walichojua ni kwamba kile walichokivaa, vile walivyovaa, moja kwa moja wamemshawishi mtu. Lakini mpendo ndo nakwambia kwamba kama mazingira yale hayakunishawishi chochote, sio tu yale na mengi ninayokutana nayo yanipa uhakika kwamba hicho unachokifanya ni kwa madhara ya roho yako. Hicho unachokifanya hakitakusaidia. Kitakufanya uwe na sura ya hovyo, uwe mtu wa hovyo, usiheshimika. Sasa nakwambia hata kama hujaokoka, kuvaa suruali kama ni binti popote pale, uwe mjini, uwe kijijini, uwe Dar es Salaam, uwe Songea, uwe popote. Mimi nashangaa sasa hivi naingia mtandaoni, unakuta vijitu vya kijijini kule nyumbani, kijijini kabisa, yani utafikiri wenyewe sasa vimeshaishi, vishaanza kuishi Dar es Salaam. Okay, nakwambia kuishi Dar es Salaam hakuna chochote, lakini nazungumza nini? Nazungumza kwamba wewe unaishi Dar es Salaam, unaishi kijijini, unaishi popote. Kuvaa suruali hata kama ndo unaendana na fasheni, ila kuvaa ovyo ovyo, yani kuishi maisha ovyo ovyo, kujikuta tu wewe ni msela. Mpendwa, kuna watu utawaathiri. Wenye msuri hautawaathiri chochote. Na baadaye utakuwa na maisha ambayo utasikitika mwenyewe. Nimalizie nikusomee Kumbukumbu ili kwamba kidogo sitaki kusoma andiko la suruali sababu zilikuwa sizungumzii hicho tu, lakini nakusomea Kumbukumbu la Torati upate kujua tu kidogo ili kwamba tunavongea maneno ujue Mungu bado anakuhurumia. Mungu bado anakuhurumia sana. Nasoma Kumbukumbu la Torati 29, Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Hapa sio Tanzania, sio popote unapoishi. Hiyo yani hayo mazingira unayoishi ni mazuri sana. Unajua mimi mwanzo sikuelewa hichi kitu, nilikuwa nashindwa kuelewa. Kwa nini Mungu? Kwa nini nimezaliwa? Kwa nini? Lakini nikwambie uhalisia ni kwamba popote unapoishi ni pazuri sana. Wewe unaishi Dar es Salaam, unaishi Songea, unaishi sijui kokote unakoishi, ni pazuri sana hapo. Yani hapo ni pazuri kweli. Ila shida haujabudu tu vizuri. Hapa maandiko yalikuwa yanazungumza kwa wana wa Israeli kwamba upate kukaa kwenye nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Yakobo na Isaka na Yakobo. Lakini hapa mimi nasema hivi, upate kukaa mahali hapo ulipozaliwa, kwa sababu Israeli sasa hivi ni watu wote waliokoka. Hivyo ukiokoka, nchi uliyowapiwa sio Israeli tena, ni popote ulipo. Wewe imani inatakiwa kusaidia uyageuze hayo mazingira popote ulipo, upate kukaa kwa amani na furaha. Ni uchague fungu la uzima, uchague fungu la kuacha mabaya, kutenda mema. Iwe haujaokoka, iwe umeokoka, natamani maneno haya yawe kipande cha wewe kufikiria kuabudu Mungu kwa kumaanisha. Kama umeokoka, maanisha, fikiria kumaanisha. Maanisha, uwezi ukamnafikia Mungu, uwezi ukamfanyia Mungu unafiki, ukamdanganya. Mungu yeye lebo zake na uwezo wa kufikiri yuko juu sana. Na nimeshakwambia uovu wowote kuna mahali utakuumbua. Kama si utakuumbua basi utakufanya uchakae au udhalilike sana. Na tutakapokuwa tunatafuta nyuma kwamba nini kimekufanya udhalilike sana, basi tutaona yale maisha. Kwa hiyo jijengee namna ya wewe kutaka kubadilika, kutafuta kwa juhudi, kwa nguvu kubadilika. Jijengee, yani jenga mazingira. Kila kitu kinatengenezwa mazingira. Jenga mazingira ya wewe kuwa na hizo hali za kubadilika. Kama hujaokoka, fikiria kuokoka. Yani hakuna kitu utafanya utamkomoa mtu. Wewe vaa kimini, mapaja yako yote yaonekane nje kama miogo. Sawa. Hakuna utakayemkomoa. Utakaowakomoa ni walimwengu wenzako. Nao sijui utawakomoa kwa njia gani, lakini kwa sehemu kubwa ni nafsi yako ndio inayoteseka. Nafsi yako inakomolewa. Hata kama hautayafuata maneno haya, ila ninajua kuna siku haya maneno kama tu umeyasikia na hujayafanyia kazi, yaweza kusimama kwenye ufahamu wako na akakwambia pale ulizembea. Ningekusii usiyapuuze haya maneno. Najua ni wengi wanaongea, lakini usiyapuuze. Kwa sababu hatujaja YouTube, hatujaja kwenye mitandao ili tupoteze muda kuongea. Tuna mambo mengi ya kufanya ambayo ni ya muhimu. Lakini ali madam tunajua kwamba kuna wanadamu hamna ufahamu mdogo tu, mkisaidiwa huo mtavuka, mtafika hatua nyingine. Na sisi tulionewa huruma tukiwa naishi maisha machafu, tukijua kwamba ndio tunakulabata au ndio tunafly. Kwa sababu tulionewa huruma na mwanadamu, hivyo tunakuwa tayari hata kutoa gharama ndogo za kuweka, kutenga muda dakika kadhaa tukaongea maneno ili kwamba tukiongea yaweze kumsaidia mwanadamu aweze kufika mahali fulani. Share ujumbe huu kwa yeyote ambaye unadhani unaweza ukamsaidia kwa namna moja au nyingine. Na hata kama unataka kubeba aidha kipande au wote na kuweka popote, mimi siweki copyright yoyote. Ni kweli ya maneno nimeyapata, ni ufahamu wa Mungu ambao nimefundishwa sana na wazazi wangu, mchungaji Mbarikiwa Mkipisile pamoja na mamangu. Lakini nazungumza kwamba hivi ndivyo vitu vilivyonisaidia, nami naviongea bila copyright yoyote. Wewe sambaza kwenye aina yoyote ya mtandao, alimada unajua tu kwamba hichi ni kitu ambacho una uhakika kitamsaidia mtu. Sambaza, yani kama vile ambapo watu huwa wanaweza wakasambaza picha za uchi, wakasambaza video moja ikasambaa kwenye mitandao, kwenye nini. Uwe ni mtu ambaye unasambaza na haya. Imeandikwa ni mizuri kama ni miguu yao waipeleka wengine. Sio tu wanaoipeleka kwenye matamasha hapa, waipeleka hata mahali kwingine kokote. Basi nikupe hongera kwa kunisikiliza. Na neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen. Mwambawe Hey malala, wako nitajivita majia damu yaliyotoka uniza vina dhambi.